كانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء يا سيدة النساء العالمين. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kabla ya kuendelea na darasa yetu ya Bibi Fatima alayha salam, nitakumbusha nukta za msingi ambazo zilikuwa ni nukta za pekee tulizozichuma katika darasa ya jana kuhusu Bibi Fatima alayha salam. Nukta ya kwanza, tulisema Bibi Fatima alayha salam, siku ambayo yapelekwa habari kumuhusu Bibi Fatima alayha salam, habari ile ilipelekwa na malaika ambaye hakuwahi kuteremka katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla tilka al-laila, kabla usiku ule aliyoteremka malaika yule kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikawa Bwana Mtume anawasimulia masahaba zake, anawaambia inna hadha malakun, hakika malaika huyu lam yanzil al-ardh qat, hajawahi kuteremka katika ardhi kabla hadhihi al-laila, kabla ya usiku huu. Akawafahamisha kuna malaika mkweli waja kuzungumza na mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama malaika huyu wa leo ni malaika ambaye hakuwahi kuja katika ulimwengu wa ardhi isipokuwa amekuja usiku huu, hakuwahi kuja kabla ya usiku huu. Lakini yule malaika akawa ameenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa namna gani? Sio kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka mtume malaika yule, bal malaika wale wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wanatamani kupata fursa ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ni khatamul anbiya, ambaye ni a'azzul mursalin. Walitamani na wao kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa huyu malaika tunaambiwa ista'adhana rabba, alimuomba Mola wake ruhusa, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ruhusa aondoke aende katika ardhi. Ili akifika katika ardhi, jambo la kwanza Bwana Mtume anasema ayusallima alayya, anisalimie. Lengo lake kula kwanza na mimi mpate kusema na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ambaye ni khatamul anbiya, ambaye ni a'azzu khalqillah, na mimi nipate sharafu kwamba nimekutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kiumbe bora wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nikampea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam salamu, وبالفعل تشرف بذلك. Akapata fursa hiyo na kweli akaenda katika ardhi kwa kupewa idhini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alipofika akamsalimu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha jambo la pili akawa amebeba jambo la pili. Jambo la pili akasema wayubashiruni bi anna Fatimata sayyidatun nisa'i ahli aljanna, na kunipa bishara ya kwamba Bibi Fatima alayha salam ni mwanamume, bibi wa mabibi wa peponi. Hakuna kiongozi wa wanawake katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni Bibi Fatima salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa anna al-Hasan wal-Husayn,
na kwamba wale watoto wawili watokanao na tumbo la Bibi Fatima alayha salam, ambaye ni al-Imamu al-Hasan na ambaye ni al-Imamu al-Hussein, ikiwa mama yao ni sayyidatu ahli al-janna, ni bibi katika mabibi wa peponi, basi akasema wa anna al-Hasana na al-Imamu al-Hasan alayhi salam wal Hussein sayyida shababi ahli al-janna. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwamba na al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Hussein ambao ni matunda yatokanayo na tumbo la Bibi Fatima alayha salam, hakika al-Hasan wal Hussein pia ni vijana mabwana katika mabwana wa wale vijana wa peponi kama alivyo mama yao. Kwa hiyo akawa al-Imamu al-Hasan wal Hussein na wao wana nafasi nzuri, ambao nafasi ile aliyopewa mama yao ambayo imeletwa na nani? Na huyu malaika ambaye hakuwahi kuteremka katika ulimwengu wa ardhi. Ameleta bishara mbili kwamba Fatima sayyidatu nisai ahli aljanna, lakini bishara ya pili wa anna al-Hasan wal Hussein sayyida shababi ahli aljanna. Ikawa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kaletewa haya na huyu malaika ambaye hakuwa amekanyaga katika ardhi kabla. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, Bibi Fatima alayha salam. Bibi Fatima ni kiumbe ambaye alikuwa afanana na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakuwa mtu mwenye kufanana na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama Bibi Fatima. Na maneno haya anatuambia Bibi Aisha radhiyallahu anha. Bibi Aisha ndiye anatuambia, yani kwa lugha nyingine, mama yake mlezi na Bibi Fatima alayha salam anatuambia, anasema ma raaitu ahadan, sikupata kumuona yoyote tangu nini? Tangu niwe katika ulimwengu wa Kiislamu, tangu niishi katika ulimwengu wa Kiislamu, tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniumbe mimi. Bibi Aisha anasema ma raaitu, sikuona ahadan, mtu yoyote, kana ashbaha samtan wa hadiyan wa dallan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min Fatima. Anasema sikupata kumuona mtu yoyote anayefanana na bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam kiviungo, kiutimamu wa viungo, kidini, amekamilika kidini kama alivyokuwa Bibi Fatima. Hata Bibi Fatima, kwa sababu wanasema katika lugha ya Kiarabu asamtu maana yake ni utimamu wa viungo kamili wenye kuvutia. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa ni mtimamu wa viungo kamili, viungo ambavyo vyenye kuvutia. Ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo mwavojua pana kasida mbalimbali za kumsifu bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, namna alivyokuwa amekamilika Mtume. Sasa kufanana naye alikuwa Bibi Fatima alayha salam. Huo ni katika upande wa viungo, lakini katika kipande kingine ni kwamba alikuwa amefanana na Mtume sallallahu alayhi wa sallam bil manzar. Ukimtazama Bibi Fatima kimandhari yake ulikuwa amefanana Bibi Fatima na Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ni maneno ya nani? Ya Bibi Aisha. Lakini alikuwa amefanana Bibi Fatima alayha salam na Mtume sallallahu alayhi wa sallam kidini. Maana yake namna Mtume sallallahu alayhi wa sallam alivyokuwa kidini, ndivyo alivyokuwa Bibi Fatima alayha salam kidini. Wabidhalika Bibi Aisha akatoa mfano shay'an fadhakarat shay'an min akhlaqihima, akataja kitu tu kuonyesha katika namna tabia ya bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa nayo, ndiyo tabia aliyokuwa nayo nani? Bibi Fatima alayha salam. Miongoni katika mambo aliyosharia mifano, akasema
Akasema bibi Aisha, kanat idha dakhalat alayhi, ilikuwa bibi Fatima anapoingia katika nyumba ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qama, bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimuunikia bibi Fatima, wa akhadha biyadiha, kisha anapompokea umchushika mkono wake, waqabbalaha, na anambusu bibi Fatima, wa ajlasaha, na anamkalisha bibi Fatima fi majlisihi, pale alipokuwa amekaa mtume. Yani mtume alikuwa anapokuja bibi Fatima alikuwa ana ihtiramu khas, ilikuwa ana namna yake bwana mtume maalum, ilikuwa akimfanyia bibi Fatima. Bibi Fatima akienda nyumbani kwake ilikuwa akimuinukia mtume, kisha mtume akimshika mkono na akimbusu bibi Fatima na akimleta akimkalisha pale alipokuwa amekaa yeye mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa nafsu shay 'inda Fatima az-Zahra, 'inda Fatima az-Zahra alayha salam, na ndio vile vile alivyokuwa akifanya bibi Fatima alayha salam kumfanyia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tabia ile ile aliyokuwa akifanyiwa na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndivyo alivyokuwa akifanya bibi Fatima kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema bibi Aisha, wa kana idha dakhala alaiha, na alikuwa bibi Fatima anapoenda kuingia katika nyumba ya bwana mtume sallallahu alayhi wa anapokuwa mtume anaenda kuingia katika nyumba ya bibi Fatima, wa kana idha dakhala alaiha, yani mtume anapoingia katika nyumba ya bibi Fatima, qamat, bibi Fatima naye alikuwa akimuinukia mtume, fa akhadhat biyadihi, na bibi Fatima huenda mkamata bwana mtume mkono wake, fa khabbalatuhu, na anambusu, wa ajlasatuhu fi majlisiha, na anaenda kumketisha bwana mtume pale alipokuwa amekaa yeye, kama ambavyo mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa akimfanyia bibi Fatima anapoenda nyumbani kwake, na vile vile bibi Fatima akimfanyia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapokuja nini nyumbani kwake. Ndio maana utaona bibi Aisha anasema, ma raaitu ahadan kana ashbaha samtan wa hadiyan wa dallan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam min Fatima, sikupata kumwona mtu ufanana na bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kila kitu kama ambavyo bibi Fatima alivyokuwa akifanana na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. La fi nadhariyati, katika mtazamo, fi nadhariyati azwaji nabi sallallahu alayhi wasallam, katika nadharia ya wake za mitume wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa wakimtizama bibi Fatima alayha salam kwamba ni kiumbe bora baada ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndivyo walivyokuwa wakimtizama. Bibi Aisha anasimulia, anasema, ma raaitu afdala min Fatima, sikupata kumuona mtu bora zaidi ya Fatima ghaira abiha, isipokuwa baba yake. Yani sikupata kumuona mtu akawa ni bora zaidi ya bibi Fatima isipokuwa baba yake. Yani anaposimamishwa bibi Fatima alayha salam na akasimamishwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bibi Aisha anasema hapo mbora ni mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Otherwise hakuna ambaye aliyekuwa bora kama bibi Fatima salawatullahi wasalamuhu alayha baada ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Daliluna ala dhalik, bibi Aisha akasema katika riwaya, anatuambia bibi Aisha, wa kana bainahuma shay, ashiria kwamba alikuwa ni bora kama ambavyo alivyokuwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bibi Fatima alikuwa bora baada ya bwana mtume. Anashiria, anasema, wa kana bainahuma shay'un, siku moja palikuwa pana kitu baina ya bibi Fatima na bibi Aisha, palikuwa pana kitu baina yao, lakini kile kitu anayekijua ni bibi Fatima alayha salam na anayekijua ni bibi Aisha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akijui, lakini mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atakapokijua. Basi bibi Aisha akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu,
kwa kuwa wataka kukijua, salha, muulize Bibi Fatima, fa innaha la takdhib, kwa hakika Bibi Fatima hawezi kusema urongo. Wa fi riwayatin ukhra, na katika hadithi nyingine na katika maneno mengine Bibi Aisha akasema, ma raaitu ahadan qattu asdaqa min Fatima, muulize Bibi Fatima, sijapata kuona mtu mkweli zaidi ya Bibi Fatima. Muulize Bibi Fatima. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika zama zake alikuwa asifika nini? As-sadiqul amin. Bibi Aisha anatuambia hakupata kumuona mtu ni mkweli kama nani? Kama Bibi Fatima. Ndio anatuambia nani? Bibi Aisha. Maana yake anataka kutuambia baada ya ukweli wa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na aliyerithi tabia ya ukweli, na aliyelelewa kwa ukweli, na aliyelelewa kwa uaminifu, na yule aliyelelewa akachukua tabia ya bwana Mtume, anasema sikumuona zaidi ya nani? Ya Bibi Fatima salawatullahi wa salamuhu alaiha. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndio maana bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwafahamisha masahaba namna vile Bibi Fatima alivyo. Bibi Fatima alipokuwa mshibati, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anamwambia mkweli lazima Bibi Fatima awe namna alivyo. Namna mnavyomuona lazima angekuwa hivyo Bibi Fatima, no option. Yani ndio hivyo tu, angevaa zile akhlaqul anbiya, angebeba ile tabia ya mitume, angalibeba zile sifa za mitume. Ilikuwa ni haki ya Bibi Fatima kwa vile akiwaambia nini? Akiwaambia innama Fatimatu bawa'atun minni, Fatima ni pande la nyama latokana na mimi. Yule Bibi Fatima muone, muona namna alivyoshiba zile tabia za mitume, muona namna alivyokuwa na ile akhlaqi ya mitume, muona namna vile alivyokuwa timamu kimaadili, muona namna alivyokuwa timamu akhlaqi yake, alivyotimia kitabia. Vile mnavyomuona na kuvutia kidini, vile mnavyomuona Bibi Fatima anavutia kidini, innama Fatimatu bawa'atun minni, ni pande la nyama latokana na mimi. Na Bibi Fatima alikuwa vutia kweli. Masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa wataka kila mmoja atakapopeleka posa kumwona Bibi Fatima alayha salam. Kila mtu akawa akimsumbua bwana Mtume ataka kumwona Bibi Fatima alayha salam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aqada majlisan, mpaka Mtume akaweka kikao msikitini. Sasa akakusanya masahaba zake, akawaambia bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innama ana basharun mithlukum, akawaambia mimi ni mtu mfano wenu. Ni kweli mimi ni mtu mfano wenu. Atazawwaju minkum, mimi ninaoa kutoka kwenu. Wa uzawijukum, na mimi ninakuozeni. Illa Fatima, isipokuwa Bibi Fatima. Fa inna tazwijaha, hakika kuolewa kwa Bibi Fatima amrun minas samaa, hapa nasubiri ishara itoke mbinguni. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ilikuwa kila mtu amtaka yule mwanamke aliyemtimamu awe mkewe, yule mwanamke aliyekamilika, yule mwanamke aliyekulia fi baiti risala, katika nyumba ya utume, yule mwanamke ambaye tumathilu nisa al-alamin, ambaye ukimuona ndio waona kwamba huyu mbibi wa wanawake wote nini ulimwenguni. Kila mmoja alikuwa anatamani awe mkewe. Ndio bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia kwamba suala la kuolewa kwa Bibi Fatima ni jambo la kusubiri, msubiri ishara itoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni Bibi Fatima alayha salam. Lakini ndugu zangu, Bibi Fatima alayha salam katika miongoni mwa ile sifa ya mwanzo nilokutajieni, lakini vile vile Bibi Fatima alayha salam hufahamika kwamba afdhalun nisa'i ahli aljanna, ambao katika wanawake wanne. Na hii kitu ambacho naona nikitaje kwa makusudi, lau anaweza katokea mtu akasema bwana sio tu Fatima tu sayyidatun nisa'i ahli janna na pana wengine. Sasa mimi nitakutajieni pia namna Bibi Fatima alivyokuwa katika wale wanawake bora wanne, kisha tuje tumtafute nani mbora zaidi katika hao wanne.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema afdhalun nisa'i ahli aljanna arba'u, wanawake bora wa peponi ni wanawake wanne. Khadija bintu Khuwailid, ni bibi Khadija ambaye ni nani? Ni mama yake na bibi Fatima. Wa Fatimatu bintu Muhammad, kisha wa pili ni Fatima binti ya nani? Binti ya Mtume Muhammad. Kisha namba 3 wa Maryamu bintu Imran, kisha huyu wa 3 ni mama yake Nabii Isa. Kisha wa 4 wa Asia bintu Mazahim, ni Asia ambaye alikuwa ni mke wa nani? Mke wa Farao. Kwa hiyo wanawake bora ni hawa wangapi? 4. Lakini katika hadithi nyingine hapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema hasbuka min nisa'il alamina arba, wanawake bora ikutoshe kuwa wanawake bora ulimwenguni ni wanawake 4. Wanawake bora ulimwenguni ambao ni wanawake bora. Sasa wacha ulimwengu wa peponi, wacha kule peponi, wacha ulimwengu wa akhera, katika ulimwengu wa dunia utakavyoishi pia wanawake bora 4 vile vile. Akasema hasbuka katika hadithi nyingine, ikutoshelezi ya kwamba min nisa'il alamina, wanawake bora ulimwenguni arba'u, ni wanawake 4. Akaanza Maryamu bintu Imran, mama yake na Nabii Isa, namba 1. Wa Asia bintu Mazahim, akapata Asia ambaye ni mke wa nani? Wa Firaun. Kisha akaja wa Khadija, kisha akaja watatu yake, akaja ni bibi Khadija mama yake na bibi Fatima. Kisha akasema wa Fatimatu bintu Muhammad, kisha na bibi nani? Bibi Fatima. Bado hatujasema katika hao 4 nani bora. Lakini vile vile katika mazungumzo mengine ani Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema khairun nisa'il alamina arba, kwamba wanawake bora ulimwenguni kwa lafzi nyingine ni 4. Akaanza katika mazungumzo haya kumtaja Maryamu bintu Imran, kisha wa Khadijatul Kubra, kisha wa Fatimatu Zahra, kisha wa Asiyatu bintu Mazahim. Lakini vile vile tukienda vile vile katika hadithi nyingine akasema kamula minar rijali, wamekamilika katika wanaume kathir, wengi. Hatupasi kutafuta utimamu wa wanaume. Leo tukitafuta wanaume waliokamilika ni wengi mno katika wanaume wamekamilika. Mfano tu mitume si wengi, sio? Leo tukisema tu waliokamilika, tunasema waliokamilika katika wanaume wengi. Mfano tu, wacha ile ausia, acha mawasii wa Mwenyezi Mungu, acha aulia ila, acha wale mawali wa Mwenyezi Mungu, mtume tu wengi. Kwa hiyo akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamula minar rijali, wamekamilika katika wanawake kathir, wengi. Kisha akatuambia walam yakmul minan nisa'i illa 4, na wala hawakukamilika katika wanawake isipokuwa wanawake waliopata utimamu ni wanawake 4 tu. Asia bintu Mazahim, ni Asia ambaye ni mke wa Firaun. Lakini mtu wa pili akasema vile vile wa Maryamu bintu Imran, na Maryamu vile vile ambaye ni mama ya Nabii Isa. Wa Khadija, na Khadija ambaye ni mke wa Bwana Mtume, wa Fatima na binti yake. Hawa ndio wanawake waliokuwa na utimamu. Lakini al-Imam Ridha, al-Imam al-Kadhim alayhi salam, al-Imam al-Kadhim anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume anasema inna Allah tabaraka wa ta'ala ikhtara min kulli shay'in 4, hakika Mwenyezi Mungu katika kila vitu anavyovichagua basi uchagua 4. Katika kila vitu anatuambia maneno ya al-Imam Ridha, asema inna Allah tabaraka wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, ikhtara min kulli shay'in 4, katika kila kitu uchagua vitu 4. Katika kila kitu Mwenyezi Mungu uchagua vitu 4. Kisha akasema wakhtara min nisa'i 4, na akachagua katika wanawake bora katika ulimwengu wa ardhi na katika ulimwengu wa mbinguni, katika ulimwengu wa dunia na katika ulimwengu wa nini? Wa akhira. Amechagua wanawake wangapi? 4. Maryam
akaanza al-Imam al-Kadhim kwa kusema wa kwanza Maryam, akaanza al-Imam al-Kadhim kwa kusema wa Asia, wa pili ni Asia mke wa Firaun, akaendelea kusema al-Imam al-Kadhim wa Khadija ambaye ni mke wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha akamalizia akasema na Fatima. Sasa tumebaki katika pointi yetu, katika wanne nani? Na nyinyi msoma katika ziara, assalamu alayki ya Fatimata Zahra ya sayyidatan nisa'il, kakuja kuiangalia mvipi akawa ya sayyidatan nisa'il alamin, aliyakuwa bila asli walikuwa ngapi? Wanne. Kwa nini tumuweke? Kwa nini tumkhasas? Kwa nini mkija nyinyi mkisoma ziara mnasema assalamu alayki ya Fatimata sayyidatan nisa'il alam, mkienda kwa bibi Fatima msemaje? Mkienda kwa bibi Khadija msemaje? assalamu alayki ya Khadija kubra, lakini ni sayyidatun nisa'il alamin. Lakini mkienda kwa bibi Fatima wasema assalamu alayki ya Fatima Zahra ya sayyidatan nisa'il alamin. Kwa nini kule ni Khadijatul Kubra na hapa Fatima sayyida nisa'il alamin? Inshallah nukta yangu hii tutaendelea nayo inshallah katika darasa yetu ijayo, lakini kwa sasa tumefahamu nukta hizi ambazo nilizozitaja za msingi, ambapo kisha tutakuja kuzijadili hizi hadithi hawa wanawake wanne wa peponi na ni kwa nini iwe assalamu alayki ya Fatima Zahra ya sayyidatan nisa'il alamin. Hiyo ndo nukta ya msingi katika darasa yetu ya mjue bibi Fatima. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.